Vipi mke wangu? Umeshindaje? Salama. Sio wewe utokako. Mimi niko salama kabisa. Vipi, Kacha yuko wapi? Ila nimekumisi sana dadangu. Fanya basi uje. Yaani kama niko peke yangu, huyo mtu mwenyewe humu ndani hataki hata kuhisi harufu yangu. Ila dada bwana. Nale sawa. Kweli maana ndani dada. Basi sawa, asante sana dadangu. Nitakupigia. Sawa dadangu. Hivyo mwanamke, unapata wapi ujasiri wa kuzungumza na simu humu ndani? Pole na kazi mume wangu. Pole na kazi? Okay, pole na kazi. Pole na kazi na wewe mgumba usiozaa. Pole na kazi. Lakini mume wangu, sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Umefika, hutaki hata kujua hali yangu, nimeshindaje. Unafika tu unaanza na masimu yangu. Ina maana mimi siruhusiwi hata kucheka babangu, kweli? Kama ungeyataka hayo, ungenizalia mtoto. Vipi bwana mdogo? Safi. Umeshindaje? Mimi nipo poa tu, sio wewe? Mimi niko salama kabisa salimeni. Samahani bwana mdogo, kama utojali, nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa. Maji ya kunywa? Yes. Sawa. Mke wangu, hivi unaona nimekaa sawa hivi? Umegusa ambaye mavazi kama yale? Asante sana. Asante. Samahani Kacha. Kwa nini umevaa hivyo? Mume wangu, nilichokigundua ni kwamba shemeji yangu anapenda sana kupika. Yaani kwenye mapishi uko vizuri. Kwa alivyoniambia anapenda kupika, nikasema sio mbaya, anisaidie. Safi kabisa. Ujue kaka, mimi hapa nilikuwa kijijini. Peni yangu ilikuwa mwiko, daftari langu lilikuwa sufuria. Kwa hiyo nikasema shemeji nimsaidie
Hapo mwenyewe sinajua njemba kwenye kupika. Kiukweli mume wangu yuko vizuri. Yale unavyoniona hapa. Tangu asubuhi sijafanya kazi yoyote ile. Yale nimeshinda nimekaa nimerelax mwenyewe niko busy na simu. Kwenye mapishi shemeji yangu. Hivyo shemeji. Basi sawa. Kama mmeamua kusaidiana ni jambo jema, imependeza zaidi. Na kwenye familia inatakiwa kuwepo na support. Kwa hiyo support yako kwa shemeji yako ni nzuri sana, nimefurahi. Basi bwana mdogo. Endelea majukumu yako. Sawa. Haya. Kiko wapi fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa. Mungu, mbona umepooza hivyo lakini mimi sipendi bana. Hapana. Ila sijapendezwa na mavazi aliyovaa Kacha. Unajua ikitokea mtu ameingia huko ndani atajua ni houseboy ya huko ndani. Na kwa hiyo nimeruhusu yote itokee hiyo. Kiukweli mimi sijabarikiwa kwenye moyo wangu. Na sitamani mdogo wangu kumuona akiwa na hali kama hiyo. Na sipendi kumuona akiwa amevaa mavazi kama yale. Mume wangu, ndugu yako ni ndugu yangu mimi pia. Kwa kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Sawa. Kila siku, kila saa, kila dakika ningekuwa nakupigia simu. Mke wangu kipenzi, la hadhiri, nyonga mkaliaini. Uko wapi? Hebu mpe simu mtoto nizungumze naye. Sio hivyo wewe mwanamke mgumba. Ningekuwa naona kelele za watoto humu ndani, nasikia naona watoto wanakimbizana humu ndani. Nahitaji kusikia kelele za watoto, sio kelele zako mwanamke mgumba wewe. Sasa wewe kwa kitu gani ulichonacho mimi nikujulie hali ya? Unani confuse sometime. Moyo wangu pole kwa yale unayoyapitia. Manyanyaso ya mapenzi yatakuisha punde utapoa. Usiku wa manane unarudi, umelewa na pombe na kusubiri. Vyombo uoshi nipike mimi, usafi kufua ni ufanye mimi. Fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, fungu la kukosa, la kwangu liko wapi? Fungu la kukosa. Ni muda sasa unapita tangu nimekwambia mimi ni mjamzito. Lakini umekaa kimya, ufanye chochote kile. Imefikia hatua sasa hivi naogopa hata kwenda nyumbani. Naogopa kuitia aibu familia yangu. Tafadhali, nakuomba tufunge ndoa kabla mimba haijawa kubwa. Unafikiri mimi nikienda nyumbani nikiwa na hii hali watu watanichukuliaje? Hata majirani wataicheka familia yangu kwa mimi kubeba mimba kabla ya kufunga ndoa. Najua unanipenda. Utafanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtoto wako pia. Mimi nataka kuahidi kitu. Nitafanya vyote hivyo. Nikiwa tunafunga ndoa kwa haraka. I promise you. Kweli mama? Yeah, kweli. Asante. Ndio maana nakupenda baba.
Mama. Za huku mbaya tu bibi mkubwa. Hamna chochote kinachoendelea huku, majanga. Majanga yapi bibi mkubwa? Na hapa ninavyokuambia hapa kwenye hamna kitu chochote kile nilichokiingiza kinywani. Muda wote nakaa na bunga. Yaani mimi ndio hivyo bibi mkubwa, niko kwa mazingira kiufupi mimi mwenyewe tayari ashanishinda. Kwa hapa muda wote saa yote mimi nageuka. Ni bora nije kushinda zangu maskani kwa muda wote nilikuwa nakula. Nivumilie? Bibi mkubwa mimi swala hilo siliwezi. Bibi mkubwa wewe unatambua kuna utumbo, alafu kuna tumbo bibi mkubwa. Utumbo una chango. Kwa bibi mkubwa njaa unaichukuliaje kwanza? Mimi siwezi kuvumilia. Mimi bora nirudi zangu maskani. Sasa huyo brother mwenyewe anaongea nini unafikiri? Yaani huyu mwanamke ndo kama mwanaume, mwanaume ndo kama mwanamke. Wewe bibi mkubwa mengine bwana tuyaache tu. Tusifikie mbali. Ila tambua kuwa mwanao tayari kishakuwa zoba. Yaani hana neno lolote lile. Sasa mimi naishije nyumba kama hii bibi mkubwa? Wewe fanya mazingira mimi nigeuke tu hapo mapema. Mimi sinishawishi bibi mkubwa. Sasa bibi mkubwa huko tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Wakati tushamaliza hayo mamangu, tulishafika mwisho kabisa. Unataka tena kunirudisha tena mada nyuma bibi mkubwa? Mimi nishakwambia, mimi maisha huko amenishinda bibi mkubwa. Au nataka mpaka mwenyewe anisikie bibi mkubwa. Mambo mengine yanaongeleka nazungumzika kiutu uzima tu bibi mkubwa, tunamalize. Wewe nifanyie mazingira mimi nageuka. Basi sawa, hapa cha kufanya ngoja mimi nizungumze na blaza. Mimi kama mtoto wa kiume nazungumza na blaza, namwambia ukweli. Kwa sababu haiwezekani sisi wana familia ndugu kabisa, toka nitaongea toka yeye na toka mimi. Sasa leo ikija mimi nanyanyasika afa nakaa kimya bibi kubwa. Inakuwa sio nani wala inakuwa sio itikeli wala mimi namchana makavu bro. Ngoja nimwambie ukweli. Afu nikishamwambia ukweli nikimwona bado anavunga vunga na yeye anashindwa kukaza mwanaume. Mimi naruka bibi mkubwa. Bibi mkubwa mwenyewe unaelewa huruma sio malezi. Sawa, mimi nimekuelewa bibi mkubwa. Sasa mikazo si ndio hiyo. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Mimi bro nikwambie tu ukweli. Unaelewa? Mimi naumia vile vile, mwenyewe na roho. Afu mimi sipendi hivi vitu ambavyo vinaendelea. Kwa brother yani kama utakulipokea wewe sawa, hivyo hivyo utakulipokea wewe. Kama utaona zuri sawa, kama utaona baya sawa. Hata mdogo wangu kama kuna kitu unataka kuzungumza, ni bora kuzungumza kuliko kupindisha maneno. Na ukitaka kuzungumza na mimi, usitafute namna ya kuja kuzungumza na mimi, wala usitetemeke kwa kitu chochote kile, kwa sababu mimi ni ndugu yako, kaka yako wa damu, na nimesimama kama baba yako hapa. Unapaswa kama kuna jambo linakusibu kuzungumza na mimi, nifuate muda wote uzungumze. Na wala usisubirie mambo yakawa makubwa, kwa sababu unayaweka moyoni. Ukiweka kitu moyoni kitakutesa na baadaye utapata maumivu ambayo hujawahi kuyapata. Mimi nakuruhusu zungumza chochote kile ambacho kinaendelea. Humu ndani kuna kitu kinaenda ndivyo sivyo na mimi sijui. Wewe ni ruhusa yako kunifuata mimi kuzungumza, mdogo wangu. Brother uelewi tu, tatizo shemeji bro. Tatizo shemeji, mimi nakwambia kweli. Kwa sababu gani unajua? Unachomfanyia shemeji sio sahihi kabisa. Kwa sababu hata nyumbani hujampeleka kijijini, hujaenda kumuona kabisa. Tuna marafiki zetu kibao kule hujaenda kuwaonesha. Wanatakiwa wajue watu. Mimi nakuchana kweli bro, kwa sababu wewe mimi brother wangu. Si unaelewa? Yani wewe toka nitoke. Si unaelewa bro? Unabidi ufanye kitu, yani sio nini ndio. Yani unabidi ufanye kitu kwa ukubwa. Mwa mtoto watu mwema tu mzuri katulia. Wewe ndio umweke ndani.
Wewe lemba tu, watu watakuja kumbeba hapa, mwisho siku ulie tu, kacha sio nini, mimi sikubembelezi mzee. Fanya hivyo, chukue goma lile, uingize ndani. Mimi ndo nakuchana chelewa utakutamana sio wako. Mimi nakwambia shemeji, shemeji mtu mwema, anasikiliza, anakea, anajali. Bwana wewe, ndio maana mimi nakukubali sana. Hilo hapo toto, sio kama fungu la nyanya. Fungu jelo, mzigo. Safi. Safi sana. Unaenda wapi? Mkaa basi tuende kupiga story. Unajua nini bro? Mimi na kazi changu kule nimekiacha, kwa ngoja nikamalizie kile. Afu kama nitapata time tutapiga story tu, wala usijali shemeji. Shemeji wewe. Basi usijali mdogo wangu, wewe nenda kaendelea. Sawa, ila zingatia bro. Mtu huyu. Unasikia mke wangu? Wewe ni mtu. Wangu. Unajua kwenye maisha sikutegemea kabisa kama ningempata mwanamke mzuri kama wewe. Mwanamke anayejua kitu gani akifanya kwa mume wake. Mwanamke anayejua kufika kwenye vinasaba vya mwanaume. Ukweli nakupenda sana. Mungu, unajua unapokuwa unanipa sifa nyingi kiasi hicho, umenipa bichwa. Ila kiukweli wewe ni zaidi ya mume bora kwangu. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda mimi. Sijui hata nisemeje. Hilo kunipenda wewe nalijua, na ndio maana nikafanya ndoa yetu ikawa ni ya mchana kabisa. Watu wakala ubwabwa, wakala nyama, wakaenjoy. Unamkumbuka mpaka mzee Juma alikula mpaka kavembeo. Yaani ilikuwa ni ndoa nzuri ambayo inanipa furaha mpaka sasa hivi, sijutii kabisa. Kiukweli nikitizama pua lako taniua wewe. Nikwambie kitu. Nataka ujiandae. Nataka tuende Spain, Dubai. Kweli mume wangu? Sure. Yaani nataka nikupeleke mke wangu Dubai, ukaenjoy, ukanyonye maisha. Asante sana mume wangu. Kiukweli nafikiria ni zawadi gani kubwa nikupe kwenye hii dunia, ila nakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuzalia watoto mapacha, mmoja ya kike mwingine ya kiume. Sasa kwenye hao mapacha wawili na mimi naongeza wawili tena. Yaani nataka unizalie 4.
Unajua mimi napenda watoto. Unajua mama yetu kama unavyojua alizaa watoto 15 full dozen. Kwa mke wangu ukinizalia 4 mara 5 tu inatosha. Basi sawa mume wangu, mimi nitakuzalia 2 double double. Tulale tupumzike, kesho kazini. Kweli mke wangu, unajua sasa, yaani sijui kama kesho utaweza kufanya kazi. Bwana, tulale, lazima uende kazini. Usipoenda kazini tutakula nini? Nafikiria mipango mingi sana. Kuna vitu vingi vya kufanya kwenye maisha yako. Inaumiza akili yangu na vinanipa kufikiria sana. Kwa? Yeah. Kumeza. Umeanza tena na mambo yako. Kwa? Umemisi nini wakati tuko wote hapa? Naweza kukukisi. Yaani kila mtu kukisiana tu, kila mtu kukisiana tu. Tuwe sebleni, tuwe chumbani, tuwe nje, tunazunguka. Unanikisi tu muda wote. Hauchoki? Sasa choka nini jamani? Sasa mume wangu. Haya. Nataka nikamkisi na. Kisi sasa. Sitaki kuona. Afu baby. Sikia kitu kinaniuma. Hebu. Ngoja. Pole baby. Nikuchukulia dawa? Okay. Asante.
kampenda mwingine, yani kuta maumivu. Kawekeza upendo kwa wengine, yakamrudi majibu. Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi? Fungu la kukosa.